Nataka kumshukuru pia kwa sababu ametuletea technical college. Tunamshukuru kwa hiyo. Ile ingine namshukuru. Yeye yako na mpango mwema unaitwa bottom up, ambao unaangalia yule mtu yuko chini, na hiyo ndio tunataka. Sisi tunaambiwa na serikali ingine, wengine wanaomba kiti, ati wakiingia watapewa pijana 6,000. Tunasema tugojei yule anatupea kitu. Tunajua kiingia kwa serikali ametenga milioni kadhaa na bilioni ya kusaidia vijana na wamama. Kwa hivyo sisi tunamshukuru. Yeye amekuwa kipenzi cha Kitui South tangu wakati wa mheshimiwa wetu mpaka leo. Na hivyo tunasema hapa ni kwake karibu. Lingine ni kwamba leo amesema atatuhudumia na pia aende Ikula. Hiyo si nikipendeleo. Alikuwa hapa Jumamosi Kabati. Wengine waliposikia ati anakuja wameenda Makueni. Uambie Ukambani ni UDA na tunatuki. Sisi tunataka uongozi, hatutaki sarakasi na mitendawili. Na mwisho, watu wangu, mnajua naomba kiti, kiti ya women rep. Tulipea mtu wa huku mwenye kutufanyia kazi, hata bungeni hajaiongea. Kwa hivyo tunamwambia kiti ya women rep, mwenye alianzisha mpango wake chini ya nyiva, ameingia kuchukua blueprint yake. Watu wangu, majiko ya Kitui ni tatu. Kuna Mwingi, kuna Kitui na kuna Kitui South. Safari yetu tumesema kiti moja Kitui, kiti ya pili Mwingi na kiti ya tatu ni hiyo women rep. Itakuja hapa. Huu mwenzangu ni mwema, lakini nataka kumwambia kiti ya women rep ilianzia Kitui West. Na kiti ya senator iko Kitui West saa hii. Hatutaruhusu Kitui West ipate women rep mara ya tatu. Mwambie hivyo mwenzangu. Mwambie hivyo mwenzangu. Mwambie tumuona. Asanteni na asanti mheshimiwa kwa kuja kuchangia wamama na vijana. Asanti. Aya, wacha ni mwite mheshimiwa wa hapa, mheshimiwa MCA. Wewe panda hapo bwana MCA. Salimiana, salimiana. Asante sana. Asante sana Asla. Mko na furaha siku ya leo? UDA. Asante sana naibu wa rais kwa siku ya leo. Asante sana Rainbow.